kutembea. Kula ngoma. Nione mwenye atashindwa ni nani? Ayaye. Abi na wewe. Hebu dansi vizuri. Eh? Abi angaria, alafu uchase poa. Abi, harakisha. Wow. Hapo sasa. Kula ngoma kabisa. Nione mwenye atashindwa ni nani? Hey, watoto nao kudance. Muko sawa. Hapo sasa. Kula ngoma. Wow. Aya, Mokamina wewe, hebu just dansi vizuri hapo sasa. Aya. Aya. Apo. Wa! Abi, abi, abi. Ah. Si mkirudi shule kila mtu atakuwa hee anachipamba aje. Kula ngoma. Abi. Abi. Apo sasa. Apo sasa. Kula ngoma.